Amen. Amen. Namshukuru sana yawe kwa neema na upendo wake ambaye anaendelea kunichalia kunipa kibali hiki ili tupate kuchangia machache ndugu zetu ambao mko kwenye imani ambayo iko tofauti na ya kwetu zaidi ili mpate kujua ukweli wa mambo yote. Amen. Amen. Somo ya leo tutaangalia jinsi gani wanasema kuwa Yesu alikuja tu kutangaza ufalme wa Mungu. Lakini tukiangalia katika Agano Jipya inaonekana kwamba Yesu alikuja kutangaza neno la Mungu. Amen. Tunataka kuangalia jinsi gani maandiko yanavyotuambia kuwa kweli kama ni neno la Mungu tu ama alikuja kutangaza ufalme wa Mungu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 43. Karibu msomaji wetu. Luka 4:43 nasema, tasoma kwa jina la Yesu, nasema kwamba akawaambia inanipasa kuhubiri habari njema ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Amen. Ubarikiwe sana dada kwa kutusaidia. Hapo tunaona kwa kweli kuwa ni wazi yeye mwenyewe ndio alisema kuwa alitumwa ili aje kutangaza ufalme wa Mungu. Yesu kama alitumwa, hakutumwa kwa ajili ya mambo mengine kwenda kule na kule, lakini alitumwa kwa sababu ya kutangaza ufalme wa Mungu yawe. Kwa hiyo tukae tunajua kuwa lazima tutafuti na tujue kama Yesu hakuja kwa dia nyingine, ni kwa sababu ya kutangaza ule ufalme peke yake. Amen. Amen. Tena kuangalia tena katika kitabu cha Mathayo sura 10:17 tuangalie jinsi gani wanavyotuambia. Tasoma Mathayo 10 mstari wa 7 nasema, inasema kuwa na katika kwenenda kwenu hubirini ukisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Amina. Amen. Hapa ni kipindi tena Yesu aliwezaga kuwatuma wanafunzi wake waende wanatangaza neno. Aliwaambia kuwa wawahubirie watu kuwa ufalme wa Mungu unakaribia. Hakuwaambia kitu kingine chochote, lakini aliwaambia tu kuwa wawatangazie watu hivyo, kwa sababu ndio kitu ambacho kiliwezaga kumleta yeye kwa kutangaza ule ufalme wa Mungu yao. Lakini ukiamini kuwa jinsi wanavyoandika katika Agano Jipya kuwa alikuja kutangaza neno la Mungu ni tofauti kabisa. Amen. Amen. Tutaenda kuangalia tena ni namna gani au ni jinsi gani kama we Mkristo unaweza kutafuta ufalme wa Mungu. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Luka 17:20-21. Tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu 17:20-21 nasema kwa jina la Yesu. Na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza 21 wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Amina. Amen. Hapa ni kipindi Yesu aliwezaga kumwambia awaoneshe ufalme wa Mungu utakuja lini, lakini aliwaambia kuwa hamtauona huko kule wala kule, lakini ufalme wa Mungu yawe uko ndani yenu. Amen. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu, ni kwa sababu ya ile, yani kuna baraka ambayo Mungu aliweza kumbariki kila mtu. Ni ufalme wake ambao maake ni kile kitu ambacho Mungu alikupa wewe. Kila mwanadamu alibarikiwa baraka yake. Sasa ni kwako wewe kuifanyia kazi. Kwa kujua kumwabudu Mungu mmoja yawe na kushika sheria zake na kuenenda kadri ya mapenzi yake. Lakini bila kujua hivyo, ule ufalme wa Mungu hautaupata kabisa, utaukosa. Lazima ndio mwenyewe kujimiza kwa kutafuta. Amen. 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 Tutaenda kuangalia tena katika kitabu cha Mathayo 13:43. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostiriwa katika shamba ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alionavyo vyote akalinunua shamba lile. 45. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. 46. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote
akainunua. Amina. Amen. Yawe atukuzwe sana. Hapa ni Yesu ndio alikuwa anawashauria watu, iko anawaambia kuwa wenye haki watangaa katika ufalme wa Mungu yao. Amen. Amen. Ufalme wake baki kule, kuna raha, kuna furaha, kuna yote. Utanga utakuwa salama, utakuwa vizuri. Akalinganisha tena na mtu ambaye aliona lulu kwenye shamba. Alifanya nguvu kwa kutafuta. Mpaka akaenda akauza vitu vya ndani mwake. Akaenda akanunua ile shamba juu apate ile lulu. Ni kwako na wewe kutafuta ufalme wa Mungu yawe. Amen. Na kwa kutafuta lazima kwanza kushika sheria zake na kujua kumwabudu Mungu mmoja tu mbele yake. Wacha kuabudu kiumbe ambacho alikiumba Yesu. Muabudu yawe peke yake. Ndio ana uwezo wa kukusaidia ili upate kupata ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Ni kwenu ndugu zangu wa Kristo kusimama katika imani ambayo ya kumwabudu Mungu yawe peke yake na kushika sheria zake. Soma neno lake, kaa chini. Muombe Mungu yawe ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye aliumba Yesu. Ambaye ni yeye peke yake anamiliki na kuishi. Amina. Yeye peke yake ndiye Mungu, usidanganyike. Kwa kufuata mahubiri unaenda kanisani tu unahubiriwa basi na unalizika. Biblia yako ni ya kuwekwa, dimashe ndio unakamata sasa unafungua. Haujuaje hata mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi. Amen. Simama jifunze kusoma neno la Mungu yana atakubariki. Na utaona kabisa jinsi alivyo mwema. Amen. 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 Tutaenda kusoma tena kitabu cha Mathayo hicho sura 6:33. Tasoma Mathayo sura 6:33 inasema, bali mtafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amina. Amena. Hayo tena ni mashauri ambayo alikuwa anawapa watu, kwa nawaambia utafuta kwanza ufalme wa Mungu ya amen. Na mengine yote atatupatia. Amena. Usishughulike sana na huzuni na matatizo na shida za dunia, hazishagi. Lakini unapotafuta kwanza ufalme wake na mengine yote atakupatia, kwa sababu yeye ni mwema. Amen. Yawa naweza mambo yote kimtafuta kwa kweli na haki. Amen. Na kushika sheria zake. Kuacha kuabudu miungu, kuacha kuabudu viumbe, kuacha kutegemea nabii anakupatia chumvi, anakupatia nini? Kwa kutegemea kwa yeye ndio kinga yako na dawa yako, umelaaniwa. Kwa sababu neno lake natuambia laaniwa anayemtegemea mwanadamu. Amen. Ukimtegemea mwanadamu Yesu kwa atakusaidia. Kwa kweli kwako ni shida sana ndugu yangu. Simama kwa kumjua Mungu yawe peke yake. Muabudu, mupende, mtumikie, shika sheria zake. Amen. Ukiwa kweli unasimamia kama vile kiongozi, jifunze, muombe yawe atakusaidia. Sikiliza mahubiri haya yatakusaidia. Soma neno la Mungu yawe. Sio kiongozi wa kufaa, ukitaka kuhubiri ndio unakamata Biblia unaandaa. Hiyo sio vizuri. Soma Biblia kwanza mwanzo mpaka mwisho uelewe. Soma Agano la Kale, soma Agano Jipya. Jifunze na yeye atakufungua na atakufungulia mambo mengi sana. Amen. Amen. Na utaacha kuabudu vya ambao kunaabudu ambavyo havina msingi wote ule. Wala vita kusaidia chochote kile. Utafute ufalme wa Mungu ya kama jinsi Yesu alikuwa anatangaza kuwa watu wautafute ufalme wa Mungu ya. Amen. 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 Tutaenda kusoma tena kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 10. Tunasoma Mathayo sura 5:10 inasema, heri wenye kuhubiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amina. Amen. Yawe atukuzwe sana. Ni kweli duniani mna shida nyingi, mna ziki nyingi, mpaka wengi wanakataa tamaa. Anarudi nyuma, anaenda kwenye mambo yasiyofaa kwa ajili ya matatizo. Lakini wanatuambia hivi, heri wenye kuuziwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na ni kweli ukiokoka majaribu yanakuja kama moto. Ukimjua Mungu yawe shida zinakuwa nyingi bila kuomba kabisa na kusoma neno lake, na yeye mwenyewe akutie nguvu, utaanguka na kuacha. Lakini unapoendelea tunasema hata niwe na shida, niwe na matatizo, na muamini Mungu ambaye yuko hai, ambaye aliumba mbingu na nchi, ni muweza wa vyote, anamiliki na kuishi. Amen. Na yale yote yatatatuliwa na utakuwa salama. Amen. Na utapata pumziko nzuri, hata ukifa utajua ni wapi unapokwenda. Amen. Wanadamu wengi wanasahau kuwa sisi sote ni wapitaji. Ni wapitaji kabisa. Tukiangalia huko nyuma ni wangapi wameshakapita? Ni wengi sana. Lakini cheche ulize, ukifa leo utaenda wapi? Amen. Kwa hiyo jitahidi sana kutafuta ufalme wa Mungu yawe. Jitahidi sana kusimama kadri ya mapenzi yake. Jitahidi sana kumwabudu Mungu wetu yawe. Jitahidi kusimama kadri ya mapenzi yake, kushika sheria zake, amri zake, kumsifu, kumwabudu, kumwimbia. Kama una sauti nzuri, msifu nayo yawe Mungu wako. Sio kumsifu Yesu, unapoteza muda wako bure. Simama kwa kumtegemea Mungu yawe peke yake, ambaye ni mwalimu wa kweli atakufundisha. Amen. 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 Tenda kusoma mstari wetu wa mwisho ambao ni Mathayo sura 13 mstari wa 3 kwanza.
Amen. Tunasoma Mathayo sura 13 mstari wa 3 inasema kuwa akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Amina. Ile ile Mathayo 13 tunaenda 18 hadi 23, ila nitasoma kipande kipande. Nasoma kwa jina la Yawe, nasema kuwa basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Nisome tena? Yeah, endelea. Aya, 19, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Amen. Yawe atukuzwe sana. Ili mfano ambao Yesu alikuwa ametoa, ukipanda juu kidogo, utaona jinsi gani alikuwa anaelezea juu ya ya mbegu. Kuna zile zilitupwa kwenye mwamba, kuna zile zilitupwa kwenye sehemu mbalimbali. Lakini zingine zilikuwa nakauka kwa sababu ya kukosa kinu. Zingine zilikauka kwa sababu ya kukosa udongo mzuri. Endelea. Aya, 20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno. Endelea. Akalipokea mara kwa furaha. 21, lakini hana mizizi ndani yake. Amen. Bali haya, bali hudia kwa ajili ya lile neno. Hiyo nyingine wanatueleza kuwa huyo mwenye alipanda kwenye mwamba anasikiliza neno, lakini lina kukija tu kashida kadogo na naacha. Ni kama vile ndugu zetu leo, ukienda ukimhubiria kweli anasikia, anajua ni kweli kabisa. Lakini sasa akiangalia matatizo yakija, shida zikija, nahitaji hiki sipati, anarudi nyuma. Kwa sababu gani? Bado kabisa imani yake ilikuwa haijakomaa. Ni kwetu ndugu zetu wa Kristo, simameni, unaposikia neno simama, lichukue kwa mikono miwili na kulifanyia kazi. Kujifunza kumwabudu Mungu Yawe peke yake. Jifunze sheria zake. Jifunze kumpenda. Jifunze kumtumikia. Jifunze kabisa, naye atakufundisha. Yeye ni Mungu, anaweza yote kabisa. Yeye ni mwalimu wa kweli, kiongozi mkuu, ni yeye peke yake Yawe. Tuendelee. Amen. Tunaendelea. Mara huchukizwa naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Amen. Amen. Unakuta wengine hata unapomhubiria anakuwa na ile kiburi ya kusema mimi nina pesa, mimi nina hili, siwezi nikahangaika, wala sina shida ya kitu chochote kile. Pesa zako ndugu yangu sio kitu. Mali yako sio kitu, utakufa utaviacha. Wengine watavila, lakini utafute kwanza ufalme wa Mungu ya. Amen. Amen. Na mengine yote utapewa. Utafute Mungu wako, murudie Mungu Yawe. Anakuita njoo. Usikae kimya wala usizubai zubai. Simama kadri ya mapenzi yake, naye atakupenda. Amen. Amen. Tunaendelea 23. Nasema kuwa naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyo 100, na huyo 60, na huyo 30. Amina. Amen. Ubarikiwe sana dada. Tunasikia huyo amepandwa sasa kwenye udongo mzuri. Ndio ile unaposikia neno na unalifuata na unalifanyia kazi. Amen. Na utaona matunda yake ambayo ni mazuri. Utapata baraka nyingi sana za roho na za mwili. Utaona kwa kweli maisha yako yatabadilika. Utajua kumtegemea Mungu mmoja peke yake ambaye ni Yawe. Utajua kumwabudu yeye peke yake na kwenda kadri ya mapenzi yake. Na utaacha kuabudu miungu na viumbe ambavyo aliviumba. Kwa hiyo ni kwenu ndugu zangu wa Kristo, simameni kwa kumwabudu Mungu Yawe. Mrejee, anawaita njoo. Msimame kabisa, ni kama zamani jinsi alivyokuwa anawatuma manabii kwa wana wa Israeli. Lakini walikuwa hawasikii. Mwisho walipoona yale matatizo yote, waliamini wakasema kumbe kweli kabisa yale yenye alisemaga na yamefika. Amen. Kwa kweli tusimame. Tuungane mkono, tusimame kwa kumtukuza Mungu wetu peke yake Yawe. Amen. Msifumbue macho na viongozi ambao wanakuja na miujiza mbalimbali.
Wanakufumba macho ndugu yangu. Hakuna magonjwa ambayo yawe hawezi akaponya. Shida zako ambazo uko nazo na uwezo wa kuzimaliza. Ukimulilia tu na kumwabudu yeye peke yake anaweza kila jambo. Na wasisi sana ndugu zangu mrudie Mungu yawe peke yake ndo anaweza. Nashukuru sana kwa neema ambayo yao anaendelea kunichalia ibaki kwenu na kwangu. Amen. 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 Amen.